Ni kawaida katika biashara kuweza kutumia taarifa mbalimbali za kibiashara kufanya maamuzi. Ni biashara gani, bidhaa gani yenye faida, bidhaa gani yenye hasara, kwa nini kuna hasara, kwa nini gharama ni kubwa, kodi inalipwa vipi, kwa taarifa mbalimbali. Makampuni makubwa yamekuwa yakitumia system nyingi mbalimbali, software mbalimbali kama accounting packages, procurement za taarifa za manunuzi, taarifa za kimarket, za kimasoko. Lakini vipi kuhusu biashara ndogo na biashara za kati ambao hawana uwezo wa kununua hizo system na kuzilipia kila mwaka kampuni gharama? Kumbe basi si tatizo sana, kwa sababu Excel ipo kuweza kukidhi hizo haja. Excel ni nini? Excel ni programu ya kwenye kompyuta ambayo ni rahisi kutumia na ina uwezo wa ingiziwa taarifa mbalimbali katika maneno na katika namba. Inaweza kuchakata hizo taarifa, inaweza kuzihifadhi, lakini inaweza kumpa majibu vile vile mtumiaji kujua anafanya biashara. Basically ni Microsoft Excel. Na katika biashara Excel inaweza kutumika vipi? Katika biashara, of course, unaweza kutumia Excel kuchakata taarifa mbalimbali, taarifa kuhusu bidhaa zilizonunuliwa, taarifa kuhusu bidhaa zilizopo, taarifa kuhusu bidhaa zilizouzwa, taarifa kuhusu hela iliyokusanywa, taarifa kuhusu wateja wanaodai, madeni unayodaiwa wewe, taarifa kuhusu biashara, mali zote za biashara, taarifa kuhusu faida na hasara, taarifa kuhusu wateja na taarifa nyingi mbalimbali. Lakini vile vile katika ukiacha biashara, mambo mengine ya kawaida kabisa, Excel inaweza kutumika hata mashuleni, taarifa kuhusu wanafunzi, marks, ada, michango. Inaweza kutumika katika ujenzi, kuweza kutunza bajeti za ujenzi na kuweza kutrack zile bajeti. Kwenye vikao vya harusi tumeona watu wakitumia Excel katika research kuweza kuchakata taarifa mbalimbali na matumizi mbalimbali. Hivyo basi, ninaanza kufundisha Excel leo, na kutoka hapa tutaandaa template kubwa tu ambayo inaweza ikatumika na wafanyabiashara. Tutaenda step by step. Mwisho wa vipindi vyangu tutakuwa na template kubwa tu ambayo inaweza ikatumika, na mtu ambaye anahitaji template ataweza kuniandikia email kwenye comment na mimi nitamtumia. Akihitaji of course jinsi ya kuitumia zaidi, anaweza kanipigia simu, wala sitamcharge, this for free, kwa sababu nasaidia tu, natoa tu elimu hii ya Excel kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali mbalimbali. Lakini vile vile kama utahitaji kuwa na kujua kitu kingine zaidi ambacho sija cover hapa kuhusu Excel na biashara, unaweza ukaniuliza vile kupitia kwenye comment au kanitumia email ambayo utaitoa hapo. Tunaanza basi mafunzo yetu ya Excel. Sasa katika Excel, labda tuandike yaliyomo. Tunaanza kukava nini, template yetu itakava vitu gani? Niki ya liyomo. Sasa tutaanza hapa table, na huku tutaandika link, yani tutaweka link kwamba huko mbele unaipata wapi. Tutaanza table yetu. Naipenda kidogo kuweka colors ili kidogo iwe nzuri. Sasa tunakava nini kwenye template yetu? Tunaweza kuwa na taarifa mbalimbali tu. Mtakuwa mnaniambia zingine ambazo mnahitaji, tunavyoenda mbele itakuwa naziongeza, lakini kwa kuanza kabisa tunajua kuna taarifa kuhusu wateja. Lazima ujue wateja wako ni wapi na taarifa zao, ili uweze kujua jinsi ya kuuzia vitu vizuri zaidi. Bidhaa ambazo unaziuza, lazima ujue umezinunua wapi, umezinunua kwa bei gani. Mauzo ya kila siku, ya kila mwezi, lazima ujue umeuza nini. Manunuzi kuhusu hizo bidhaa, umezinunua kwa bei gani. Gharama mbalimbali ambazo tunalipa kila siku, kama umeme, pango ni rent, kodi ya pango, kulipa wafanyakazi, kulipa wabeba mizigo na nyinginezo. Lakini kuhusu faida kwa bidhaa, bidhaa gani na faida kiasi gani, bidhaa gani napata hasara, na vingine vingine vingi. Labda tuanze kwa sehemu ya kwanza, kujua taarifa za wateja. Kwa hiyo
Nitatengeneza tu table ya kawaida. Nitaandika hapa, nitaanza na taarifa za wateja, kisha nitatengeneza table tu ya kawaida. Tutajua huku tunaweka taarifa za kiasi gani. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kujua, utapenda kuvijua kuhusu wateja ili uweze kufanya biashara yako vizuri zaidi. Kwa nini tunakuwa na taarifa za wateja? Kwa sababu huwezi kufanya biashara vizuri bila wateja kuwajua wateja wako. Wateja wana tabia mbalimbali, kila mteja ana preference mbalimbali. Lazima umjue mteja ambaye mara nyingi ananunua vitu vingi kwako, umjue mteja ambaye ana uwezo lakini kwa nini ananunua vitu kwako. Lazima umjue mteja mwenye matatizo uweze kumfikia na kuweza kumtatulia. Umemuuzia bidhaa, mteja akidumuka kumridhisha, ameamua kuhama, unamrudishaje? Kwa lazima una taarifa mbalimbali za wateja wako. Hata kuwajibisha kama bidhaa fulani ambayo alikuwa anaiulizia imekuja. Kwa lazima ujue uwe na taarifa mbalimbali. Kwa basi ile template yetu ipendeze, huwa tunapenda kufill kwanza rangi. Naweka rangi nyeupe. Unachagua rangi nyeupe hapa. Basi, lakini sasa hii heading yangu hapa ya kuandika naweza nikaipa rangi yote, labda hii hapa. Alafu huku wengine basi nako nikakuwekea tu hivyo. Unaweza ukazidi kuongeza mbalimbali. Nikifanya hivi nikasema insert, maana kinaongeza low zaidi kuja chini. Sasa hapa ninahitaji taarifa zipi kuhusu wateja wangu? Labda nitahitaji kujua jina. Sasa hapa inabidi maandishi ya hapa yawe rangi nyingine ili iweze kuonekana vizuri. Kwa nitakuja hapa kwenye A ambako ni text, nitachagua rangi nyeupe ili nikiandika maandishi yangu yana rangi nyeupe. Kwa labda nitahitaji jina la mteja. Nitahitaji kujua nini kuhusu mteja. Labda kama ni mteja wa kampuni, anatoka kampuni gani? Kampuni gani? Ila si lazima kampuni, anaweza kuwa ni mteja binafsi, na unaweza kuandika binafsi. Lakini kama ni kampuni, ana cheo gani kwenye kampuni? Lazima ujue mtu gani ana cheo gani. Yeye ndo mkuu wa kampuni, mkurugenzi, yeye ni afisa manunuzi. Yeye ni mbebaji tu, ametumwa. Kwa lazima wajue wateja wako, ujue unawaongea nao vipi. Vile vile utapenda kujua sasa mawasiliano, namba ya simu. Utahitaji kujua barua pepe, hiyo email address yake au barua pepe, ili kama kuna taarifa za bidhaa mbalimbali, mapunguzo, promotion, unaweza ukatumia. Unahitaji kujua anwani ya makazi. Kama ni nyumbani, basi nyumbani ni wapi, plot namba ngapi? Kama ni ofisini, ofisi ni ipi, iko wapi? Unahitaji kujua anwani ya posta, ni muhimu katika mawasiliano. Mkoa gani, wilaya gani, na taarifa nyingine nyingi ambazo nadhani ni za muhimu kuweza kujua wafanyabiashara, wateja wako katika biashara. So kwa mfano kama mteja wangu mkoa wa kwanza, labda anaitwa Juma Kisomo, anatoa kampuni gani? LL Supplies. Supplies. Cheo chake ni mkurugenzi. Mkurugenzi mkuu mendo bosi mwenyewe. Namba ya simu 0722 999999. Barua pepe ni juma@excel.org. Inaweza kawa at yahoo.com, inaweza kawa at gmail.com. Anwani ya makazi, yuko wapi? Kinondoni, Manyanya, plot namba 2. Hii naona makazi yake. Haya, hii unaweza
ili iweze kuonekana vizuri, maana iweze kuja huko na kuja kwenye rap hapa. Nikiandika rap inakuwa inabaki hivi, kwa make sure kwamba kalamu zako sio pana sana. Posta labda pia PO Box XX Dar es Salaam. Dar es Salaam. Kwa gani? Dar es Salaam. Salaam. Wilaya gani? Kinondoni. Kinondoni. Kwa hiyo basi, na hii heading yetu unakuja hapa unaweka bold. Pana kidogo, unaweza kuongeza kidogo na ukubwa. Ili kuongeza heading. Unaweza ukaipa rangi tofauti. Unaweza ukaipa rangi ya bluu, ukaipa rangi nyekundu, njano, ukaipa rangi hiyo. Pia unaweza ukabati, unaweza ukabadilisha hata aina ya font. Ukabadilisha aina ya font kidogo, Calibri, Cambria, Arun, Algerian. Lakini mimi nitabakia tu na ile yangu ya mwanzo ambayo naona ni nzuri. Kwa utaweka majina mbalimbali, Chacha, Chacha Mwita, utaweka Muta, Muta Koko, Shubira na kadhalika. Kwa hapo utakuwa umetengeneza template yako ya kuingiza. Kwa hiyo kila mteja akija, unamuuliza, unaweza ukawapa fomu ya kujaza, lakini vile unaweza ukamuuliza. Katika biashara hii ni vizuri kuwajua wateja wako. Sio wateja wote ambao watakuwa na furahi au watapenda kukupa information zao, lakini au taarifa zao, lakini ambaye hatapenda basi, lakini ambaye atapenda nampa. Na mwingine unaweza ukamkonvince, bana, ni vizuri kunikijua taarifa zako ili hata kama bidhaa ambayo unaipenda imekuja nikutaarifu. Kwa unaweza kwa convince, unaweza kaanza list ndogo, lakini jinsi biashara yako inavyokuwa ndivyo list itaongezeka. Na kuwa na taarifa za wateja hizi ni nzuri, kwa sababu unaweza kuwafikia. For example, angalia unaishi katika mtaa ambao kuna wateja wako. Kuna baadhi ya wateja ambao wananunua bidhaa nyingi sana kwako, una information hizo, unaweza kuwafikia na kuwapa discount. Kuna mteja mwingine ambaye ni mkubwa, ana kampuni kubwa, labda yuko around hapo, lakini kwa nini anunue kwako? Ukiwa na taarifa zake unamfuata na kuweza kumconvince. Kwa taarifa za kuwa na taarifa za wateja wako ni muhimu sana kwa kibiashara. Sasa tukitoka taarifa zote, kwa hiyo sheet ya chini hapa unaweza kaweka mwanzo. Au home. Au nyumbani. Baba. Nyumbani. Wazungu wanataka home. Sasa nitumia home kwamba ndo yaliomo. Kwa hapa naweza kaja kaweka tajiri na kampuni. Kampuni yetu ba kampuni gani? Labda Excel General Supplies. Naweza kidogo kaiwekea hii, unaweza kaifill nayo kwa rangi tofauti. Ukiklik hapa maki una umeselect cell zote. Unaweza kaja kwenye rangi ukafill rangi yote tu, kaweka rangi hiyo. Lakini hizi ukazipa labda rangi nyeupe au rangi hiyo hii ukaipa, na rangi inaweza ukaipa rangi tofauti. Alafu text ukaipa rangi nyeupe, hizo ni sawa tu. Kija keyboard hapa hamaanisha kwa makubwa, kwa unaweza ukaipa kidogo hivi. Kwa hiyo unaweza ukaongeza vile size kwa kubwa, kia vile unaweza ukaipa kidogo swaga, yani neno kama navutia vutia, tataba fonti ambayo inavutia vutia fulani hivi, labda kama hivi au hivi. Kwa tumesha pata shitito ya kwanza, nianza taarifa kwa wateja. Yes, kwa unaweza ukaenda shiti ya pili vile vile. Tulisema naweza kuwa na taarifa kuhusu bidhaa. Sasa tukaita hiyo bidhaa. Kwa nini bidhaa ni muhimu kujua taarifa kuhusu bidhaa? Kwa sababu unanunua bidhaa ili uweze kuziuza. Sasa sababu ujue, lazima ujue hiyo bidhaa umenunua na umenunua wapi,
au hata sipojua umenunua wapi, lakini bei ya manunuzi ni kiasi gani, ili uweze kupanga bei ya kuuzia na kuweza kujua biashara faida yako ni ipi. Na mara nyingi unakuwa tunapata unakuwa na bidhaa unazinua, lese unauza mchele, umenunua mchele mara nne mara tano katika bei tofauti tofauti. Kwa lazima ujue jinsi ya kutafuta wastani, kuweza kujua mimi bidhaa yangu nanunua kiasi gani na naweza kiasi gani. Kwa hiyo kila kilo moja napata faida kiasi gani, ili uweze kujua kwamba kwa nikiuza magunia yangu yote 20 katika mwezi huu, huenda ninakuwa na faida yangu ya milioni 30 40. Kwa hiyo tu ni estimation. Kwa hiyo ukijua taarifa kuhusu bidhaa zako inasaidia. Kwa hiyo napo tuendelee kukuwa na taarifa kuhusu bidhaa zetu. Napo naweza nikaja nikaklik hapa. Okay, naweza nikaanza na hapa nikaita hii bidhaa. Basi nikaja nikaklik bold kidogo, ikawa hapana, nikaongeza kidogo ukubwa ili kidogo kutia msisitizo kidogo. Kwa nikaja hapa nikaita jina la bidhaa, ni bidhaa gani ambayo hiyo bidhaa gani ambayo naiuza, mchele, sijui unga, perfume, madela, nguo gani, suruali, suti, kwa bidhaa zako ambazo unauza. Cha pili nikaja nikasema, labda unavyonunua hizi bidhaa kipimo ni nini? Mfano kama unauza mchele kwa rejareja, kwa ukinunua maana lazima ununue kipimo kitakuwa ni kilo, kwa maana umenunua kilo ngapi? Umenunua kilo 500. Kwa kipimo kunaweza kusema hapa kipimo cha manunuzi ni kwa kilo au ni kwa gunia. Kama ni mfano ni mafuta ya kupikia, unanunua kwa galoni, unanunua kwa lita au unanunua kwa nini? Kama ni perfume, unanunua pisi moja au unanunua kwa katoni nzima? It depends na kuuza uzaji. Kama utakuwa unauza kwa jumla kwa katoni, basi huko nako utasema katoni. Kama unauza moja moja, hata kama umenunua katoni, ni bora ukasema unit yangu of measure au kipimo cha wanunuzi ni pisi moja. Hapa tutasema wastani wa bei ya kununulia. Unasema sasa hapa mimi bidhaa nimenunua kwa shilingi ngapi? Kwa unajipa wastani. Vile vile naweza napo nika drop, nikapunguza kolamu zangu kidogo hivi. Nisipoweka rap hapa, hii itaongeza mbele. Kwa naweka rap ili maandishi hayo naweza nikaandika, lakini hii inakuwa kolo inakuwa kubwa, lakini kolamu inakuwa haisogei zaidi huko. Okay, nikishamaliza hapo nasema information zingine ni nini sasa. Kwa hiyo basically, ili kuweza kujua wastani wa bidhaa ambazo unanunua, leso umenunua mchele, kipimo cha manunuzi ni kilo, wastani unapata hapa. Sasa wastani ni bei ambayo umenunulia. Kwa unaweza ukasema ukaja uka highlight hapa. Ukasema mej. Kwa hizi zote ziwe seli moja. Hii ni seli, kwa hii ni seli, kwa hii inakuwa seli moja yote. Nikirudi nyuma na kuona vizuri. Kwa nimekuja nime highlight hapa. Nimesema seli. Kwa seli moja hapo, kwa naandika hapa, naandika bei za manunuzi kwa kipimo cha manunuzi. Kwa hiyo kama ni kilo, basi ni kilo ni shilingi ngapi tu, kilo moja ni shilingi ngapi tumenunua, ili kujua utauza kishilingi ngapi na ujue utapata faida gani. Alafu sasa hapa kwa neno tukamua tukameji hii na seli hii tukameji, na hii tukameji ikawa seli moja, na hii tukameji ikawa seli moja. Alafu tukafanya hivi, karudi hapa. Kwa hapa nikasema bei one
eBay 2, eBay 3, eBay 4, eBay 5. Kwa utaenda kujaza zi bei kadiri unavyonunua, bei 6. Nimeenda nikimaanisha kwamba unavyonunua kwa mara ya kwanza, let's say tunaanza biashara leo. Bidhaa gani? Let's say bidhaa menua nauza duka za urembo, kwa tumenua perfume. Ya perfume gani yani? Mfano perfume Blue Lady. Perfume Blue Lady. Ndio perfume yetu inaitwa hivyo. Haya. Kipimo cha manunuzi sasa tutauzia, tutauza kwa nini? Kama tutauza kwa moja moja, basi utasema ni piece. Piece moja. Kama umenunua katoni 200 lakini inabidi ujue kila piece moja umenunua kwa shilingi ngapi. Ikusaidie kuweza kujua unauza kwa shilingi ngapi piece moja. Ila kama unakuja kuuza kwa jumla kwa katoni katoni, basi utasema aba kipimo changu ni katoni. Kama unakuja kuuza kwa moja. Lakini kama unauza leja moja, utasema changu ni piece moja. Haya. Wastani wa bei. Sasa wastani wa bei hapa unaacha nayo, unakuja kwenye bei namba moja. Unasema bei ya kwanza nimenunua shilingi ngapi? Leo tunaanza biashara leo. Nimenunua kwa shilingi ngapi perfume moja? Labda nimenunua kwa shilingi 12,000. Hii ndio bei ya kununulia. Umeuza baada ya wiki tatu, mzigo umeisha, umeenda kuchukua mzigo mwingine. Napo unanunua kwa bei tofauti, labda 11,300. Mwazima. Mbele unaendelea kuuza, inaisha. Baada ya miezi moja unaenda kuchukua mzigo mwingine. Unauza 14,000, depends na nitegemea na soko linavyoenda. Kwa hiyo utaendelea kujaza kadri unavyonunua. Lakini sasa hapa mimi naweka formula. Nitasema nitakuja hapa. Nitakuja hapa nitachukua average. Nitasema average. Afu nita click hapa, nitavuta paka labda kabla hapa. Kwa nitasema nita click enter, kutanipa average. Kwa hiyo ndo wastani wangu wa manunuzi. Kwanza nikafanya hivi kidogo, nikaondoa ma decimal, kuesema nukta hiyo. Kwa hiyo ndo bei yangu ya wastani ambayo nimenunua bidhaa yangu. Kama bidhaa nyingine labda wigi. Sio inatoga ni swile si wigi, mimi sijui. Swile si wigi. Hivyo. Nayo na labda size unazuza kwa jumla. Unauza ba mfuko kwa mfuko, maybe for car, let's say box. Unaweza kama mino kwa box. Kwa box. Ndio kipimo chako. Na kila box unaona shilingi ngapi? Sasa mino shilingi 150,000. Sasa hii hapo hapa ni wastani. Unaanza kwa mara ya kwanza ulinua shilingi ngapi? 150,000. Mara pili kaja kisha mzigo wako kachukua 165,000. Mara nakuwa 154,000. Mara bei imepungua zaidi 120,000. Kwa hiyo unaendelea basi. Huu unafanya vile vile wastani. Sasa kwa sababu tayari kuna formula hapa, sisi ni kuvuta hii mpaka hapa. Basi na compute. Kwa maana yake wastani wetu ni huu hapa. Kwa sasa huu ndio wastani wa bei ya kununulia. Kwa hiyo utakapokuwa unauza huko mbele, utakapoenda utaweka template zingine jinsi ya kuweza kucompute, kuweza kupiga faida, kutafuta faida. Kwa hiyo ili kupata faida haikuhitaji tena ukiwa na template kama hii. Haitakuhitaji utumie muda mrefu kuchukua madaftari kwanza kuandika na calculator. Hii template yenyewe itakuwa ina uwezo wa kupigia faida kila hata siku. Huko mbele utaenda kuweka formula mbalimbali na kanuni mbalimbali kule mbele. Utakuwa ukiuza tu una update, ukiuza na update. Afu ukifika jioni unafungua tu unaona tu faida yako, kila bidhaa ina faida gani. Na hii itakusaidia kujua kwamba kama wastani wangu wa bei ni sofa ni hii hapa, basi bei yangu isiwe chini ya hii, iwe juu kwa kiasi fulani. Unaweza kaandika uka sela yako, labda mimi bei yangu ni 10% zaidi, kwa mimi faida yangu ni 10%. Kwa kama bidhaa yako ni hiyo 100, ujue bei ya kuuzia unauza kwa 110%.
110. Kwa hiyo lesi kama faida yako ni ya 10%, unaongezea juu kwa unapiga 110, ambao 100 ni ile asilimia 100 alafu na 10 unaongezea. Kwa hiyo ukifanya hivyo inakuletea kwamba kwa kama faida yako ni ndani ya asilimia 10, kwa hiyo bidhaa ilikuwa ni hii, utaiuza kwa bei hiyo, maana atakuja kupata faida. Ukichukua hiyo, ukitoa hiyo, unapata faida yako ni 15,500. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo utafanya mwenyewe. Kwa sasa hili hili kidogo kitu yetu ifutie, kwa ndo tunakuja tunaweka sasa hizi swaga swaga hizi, tunaweka labda tuna fill na rangi gani, labda rangi hii eh. Maandishi tuna bold kidogo ya mazito, tunaweza tukapa rangi nyeupe hapo, unaweza kuchagua rangi yoyote, unaweza kuchukua maandishi akawa na rangi hii akawa na rangi hiyo, lakini ndani ya rangi nyeusi itapendeza zaidi hiyo. Alafu then ukaja hizo toka una fade, so unaweza kaweka ukaweka hii, ukifungua hii unachagua hii ambayo ina ndio utakufanya hivi maki sio viboma. Kwa hiyo uchumi utaendelea kujaza huko. Kwa hiyo basi, ndugu msikilizaji, naomba mawazo yako kwenye comments, kama kuna kitu chochote ambacho ungependa kukielewa au pale ambapo nataka mimi niboreshe zaidi katika ufundishaji, basi nitafute kwenye comment pale, weka mawazo yako, lakini au niwekea email address yako ili na mimi niweze kujibu au kutumia kitu chochote unachohitaji. Kama kuna kitu ambacho utahitaji kujua zaidi kupitia Excel au mambo yote ya kibiashara, unaweza ukanipa kwenye comment vile vile, tukajua tunasaidia na vipi. Nashukuru sana na tunaonana kipindi kijacho, ambapo nitaendelea mbele zaidi kutengeneza hii Excel template. Asanteni sana na msisahau kusubscribe kidogo, msubscribe ili kuweza kupata kila ninapokuwa ninatuma hizi material na nyinyi mweze kuzipata. Asanteni sana.